usipokuwa na timu bora utaanza tu kutapatapa. Unanielewa? Kwa sababu unahitaji kuwa na timu bora kwenda uwanjani, kwenda kushindana na kuweza kwenda kupata matokeo mazuri. Dunia huko nje inaweza ikatushangaa kama sisi tunaweza tukaanza kumkataa Arajiga saizi kwenye kuchezesha dabi ya Kariakoo wakati anapewa nafasi na shirikisho la soka barani Afrika kwenda kuchezesha mechi za kufuzu finali za AFCON, kuchezesha mechi za kufuzu kwa finali za kombe la dunia. Hii ni heshima kubwa sana, na tusianze kumpa pressure isiyokuwa na msingi wowote. Wanaohusika na timu waandae timu zao, yeye ni mwamuzi, aende pale akachezeshe, mwenye uwezo mkubwa aende akashinde. Mimi nafurahia sana dabi yetu imepunguza mauzauza. Siku za nyuma kidogo mechi kama hizi zilikuwa zinahusisha mbwembwe nyingi sana za nje ya uwanja. Watu wanakimbia mji, wengine wako Zanzibar, watu wako Bagamoyo na mambo mengine mengi sana ya nje ya uwanja. Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, dabi yetu inazidi kuwa ya kisayansi zaidi. Watu wanaamini kwenye uwezo wa uwanjani. Na hata huko nyuma tulikuwa na dabi ya kipekee ambayo aliyekuwa na kwenda kama timu namba moja mwenye nafasi kubwa ya kushinda kwenye records, kwenye performance, kwenye data, alikuwa inatokea tu anakwenda kupoteza mechi. Lakini siku za hivi karibuni ukiangalia dabi yetu ya Kariakoo, mwenye timu bora anaenda na anashinda. Unanielewa? Maana yake kuna namna inanifikirisha possibly tulikuwa na mambo mengi sana ya nje ya uwanja ambayo yalikuwa yana affect matokeo ya uwanjani. Ndio maana mara nyingi ambaye alikuwa anakwenda kama namba 2 kwenye mechi alikuwa anashinda, namba 1 anakwenda kupoteza. Lakini ukitazama mechi za hivi karibuni, ambaye anakwenda kabla ya game akiwa namba 1 amekuwa akienda kushinda mechi. Kwa hiyo nafikiri ili tunapaswa kujipongeza kama tumepunguza mambo ya nje ya uwanja na tumeiacha sayansi ya mpira iende kuamua matokeo.